Niko na president wetu na kujadiliana mambo ya Mount Kenya region, na sisi wote tumefurahi sana. Tumeongea, tumeelewana. Pahali kulikuwa na confusion kidogo kidogo, sasa tumeelewana. Na sisi wote wale tulikuwa hapa, kulingana na vile wote tumesomewa BBI na tukaelewana, sisi wote tumekubaliana tupitishe tukiwa representatives wa Mount Kenya region kama viongozi, tukiongozwa na rais wetu. Sisi wote tumekubaliana tupitishe BBI, ndio constituencies zile ambaye zimekuwa kubwa sana zikiwa na wananchi wengi waweze kupata constituencies mpya. Kama Kiambu for example watapata 6, Nairobi watapata 12, na mimi najua watafaidika sana. Na watu wa Mount Kenya region wote miaka yote wamegojea constituencies ambaye ndio inagawa resources, na tunatarajia after BBI ikisha pita hivi, sisi watu wa Mount Kenya region tutaanza kuenjoy resources za serikali kama eneo zingine zote. Na kwa hivyo kupitisha BBI, tafadhali, haijashikana na 2022. Hapana, mambo ya kupitisha BBI, hii ni document ambayo inawekwa katika katiba, tuwe guaranteed ya kwamba resources kama watu wa Mount Kenya region tutakuwa tukipata. Kwa hivyo kwetu, usindanganywe na mtu, Mount Kenya region itapitisha 100% BBI kwa sababu ni ya kutufaidi, na haijashikana na mambo ya 2022. Not even that, kama ikitu imekuja kwanza unaweka hiyo kwa mfuko, unangojea ile nyingine mzuri inakuja. Na ndio rais wetu ametuambia na tumekubaliana, na sisi wote tumejadiliana na tushakubaliana. Okay, kwa maneno ya BBI na vile tutaendelea tukiwa na unity ya Mount Kenya, president akiwa ndio kiongozi wetu, na sisi wote tumekubaliana. Na hii ni watu wote representatives wa area zote za watu wanaitwa Wema regions ndio walikuwa hapa, na wote wamekubaliana kupitisha BBI, na rais wetu ndio kiongozi wetu, na tunaenda mbele kukua kitu moja. Hivyo ndio kile kitu ambayo imekubaliwana, na resolution zimesomwa, na sisi wote tumekubaliana. Mtu azikwambia ati Mount Kenya hiyo ni mwezi. Hiyo mimi nakwambia saa hii imesomwa kama resolution, na ni ile kitu watu walikuwa wamejadiliana na wakakubaliana.